Karibu tena katika kipindi cha Anashid ukiletewa nami Abdul Razak Ingutia na ukhti Fatma Yakub ambaye tuko naye leo katika studio anafahamika kama Sheikh Mudathir Umar Abu Uwais. Na baada ambapo tunazungumzia leo hii ni kujukumika katika malezi ya watoto katika hali tofauti tofauti. Waweza kutuuliza maswali ya makwasiliana nasi katika kurasa zetu za Facebook ambazo ni @anashidy254 ama @fatliarabella ama pia @Abdul Razak Ingutia. Yeah. Abdulrazak, tunapozungumzia malezi ya watoto, mimi sana sana naona ni wazazi wanachangia katika kuharibu watoto wao. Kwa sababu kuna wale wazazi ambao wamewadekeza watoto sana. Inafikia pahali ambapo mtoto anamia pembe. Kisha mzazi anasema mbele ya mtoto wake, mimi huyu mtoto amenishinda. Sasa pale wanapomwambia mtoto mbele ya watu wengine na mtoto akopana sasa mtoto amenishinda. Sasa mtoto anakuwa kama kibaraka. Sasa yuko pale ana control watu. Sasa yeye ndo kusema katika nyumba ile. Sasa mzazi kama yule anakuwa anatengeneza mazingira gani katika familia? Katika malezi ya mtoto. Sasa linakuja kwangu. Kweli sana. Mashaallah. Asema hiyo kulea watoto kimayai. Si yale aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kweli tuwapende watoto, tuwahurumie, tuwafanyie uzuri, tuwabusu vichwa vyao, tuwabusu mikono yao, tuwafanyie harakati mbalimbali. Lakini anapoonyesha kuwa hili ni kosa, anatakiwa aonyeshe kama hili ni kosa. Na achapo kadiri ya kutokamana na lile kosa alilolitenda. Unaona kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alitwambia mtoto wakifikia miaka 7. Sawa? Akishaweza kupambanua kulia ni huku kushoto ni huku, sawa? Watenganishwe katika malazi. Unaona? Watenganishwe katika malazi na waanze kufundishwa polepole mambo ya ibadati na kuambiwa hiki chafaa na hiki hakifai. Lakini anapofikia miaka 10. Sawa? Sasa yale mambo ya kuwa sasa bwana swali, mimi si anatakiwa achapwe. Kwa sababu kuna makosa mengine mtu hawezi aka understand mpaka umuonyeshe kuwa hili inatakiwa ulifanye hivi. Tuchukule mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa ni mtu mzima miaka 40, sio? Lakini wapewa utume, kupewa utume siliokuwa ni njia moja kumwambia bwana fanya hivi na hivi na hivi. Lakini angalia katika hekima, mbona Jibril alaihi salam alimfinya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Maana yake kumuonyesha hili jambo lina umuhimu. Sawa? Na yule mtoto kumdekeza si eti ndio kumjenga. Ukimdekeza mtoto sana ni sawa sawa na kufinyanga bomu litakalokulipua baadaye. Kwa sababu lazima umuonyeshe kuwa umekuja kwa uzuri, unaenda kwa uzuri. Ukija kwa ubani lazima nikuelekeze kwa uzuri. Na ukikataa ni lazima nikupe adhabu kutokana na kosa ulilofanya. Kwa hiyo wale wazazi wenye kufanya hivyo, kuwadekeza watoto, kuwalea kimayai watoto wale, tumwambie mzazi kama huyo asipomrekebisha mapema, basi ni sawa sawa na kulifanyanga bomu kwa mikono yake ambalo kwamba itakuja kumlipua baadaye. Na hapa tatizo tumeona sana. Mtoto anafaa kuadhibiwa. Naam. Kuna wazazi wanajua kuadhibu, na wanaadhibu kweli. Naam, naam. Yani anampa mtoto kichapo mpaka wewe mwenyewe si mtoto wako lakini inakuuma wewe. Naam. Alafu pia kuna ile matamshi ambayo yanatoka mdomoni mwao sio mazuri. Kila siku unamwambia wewe mbaya, sijiwe nini. Sasa mtoto kama yule anakuwa kama zile unaona anasema kwamba yani ile matamshi ambayo mamake anasema ndio ni kama kweli yuko hivyo. Sasa mzazi kama yule utamwambia nini? Mzazi kama huyo tunasema achunge ulimi wake. Sababu limsini fusuq. Kutukana kwa Muislamu ni ubaya, ni makosa. Waqitalu hukufuru, na kupigana ni ukafiri hasa. Lakini si kwa upande kwa kumwadhibu mzazi kwa mtoto wake au mwalimu kwa mwanafunzi wake. Sasa tunachokisema huyu mzazi achunge mwake, kwa sababu maneno ya mzazi kwa mtoto huwa ni sumu. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema chungeni sana kulani viumbe isije karudi ile rana juu yenu. Na hata tumeona sana sehemu za uswahilini, labda wengine mpaka utukana watoto wao matusi ambayo kwamba hafai hata kumwambia mtu mwingine. Utaona anamwambia mtoto wake, ulikuwa wapi mwana haramu? Haya, sasa mtoto yule atakuwa amejenga katika akili yake, kumbe mama yangu siku ya kwanza aliniambia mimi ni mwana haramu. Na hili tena ni mwana haramu. Na mwingine tumeshuhudia kabisa mzazi anamtukana mtoto, na mtoto kwa sababu ameshaona hili ni kama salamu, na yeye humrudishia tusi lile lile tusi. Kwa hiyo ni makosa ambayo kwamba yanafanyika katika jamii ya wazazi wenye kuweza
kuamiliki watoto kama hawa ni kosa. Kwa hiyo ni lazima warekebishe maneno yao wanayozungumza kwa watoto wao. Mtoto utamwambia umba wewe na hujua ile maneno yamechukuliwa vipi na malaika. Uweze kumpa kwa takwa tabia za kiumbwa. Sibu kashangaa mtoto anakuwa na tabia za kiumbwa umbwa. Kumbe ni maneno yako wewe mzazi ungefanya nini? Ungemwambia yule mtoto. Alhamdulillah alhamd. Sheikh, lingine ambalo ningependa kuzungumzia ni kuhusiana na wakati mmoja kisa kiliwahi kutokea. Waweza kutufahamisha ni khalifa yupi, lakini mtoto alikuja akamshtakia, ilikuwa mzazi alienda akamshtakia yule khalifa, kisha akamwambia mimi nina tatizo na mtoto wangu, ninapomtuma ninapozungumza naye hasikizi, ninapomtuma anakataa kwenda. Kisha yule khalifa akamwita yule mtoto ili waweze kubainisha tatizo liko wapi, na ili pia kama yule mtoto basi amekosea awe ni mwenye kuadhibiwa. Kisha yule mtoto alipoletwa akasema sina haki ya kupelekwa ya kufunzwa ya kupelekwa shuleni na mzazi wangu. Kisha ikawa katika kuhukumu, labda Sheikh waweza kutumalizishia hii hadith na utufafanulie zaidi, kando na kuwapeleka watoto shuleni, kingine kipi ambacho wazazi wanapaswa kufanya ili tuweze kufahamu Sheikh? Watoto au wazazi kwa watoto, vitu vingi ambavyo kwamba vinaweza kuwa ni majukumu kwa wao, ima kisa cha khalifa au nani, sijanukuu wala kumbukumbu kama hiyo. Naam. Lakini tunasema mzazi ana majukumu mengi sana kwa mtoto wake. Mengi sana. Unaona kama saa hizi. Naam. Ni lazima kwanza mtoto umekuwa naye umfundishe kwanza maadili. Ni lazima umfundishe maadili. Nabiullah Ibrahim wawassa biha Ibrahim bani, sio? Wa Yaqub. Ya bani ma ta'buduna min ba'di. Naam. Ibrahim aliwahusia watoto wake. Hata Yaqub pia aliwahusia watoto wake. Nakuhusia ma ta'buduna min ba'di. Ni kitu gani mtakachokiabudu baada yangu mimi kuondoka duniani? Kwa hiyo ni lazima mtoto pia umlete pia katika misingi ya kiimani. Watoto wangu, hii dunia ilikuwa hivi na hivi na hivi. Kuna watu waliotangulia kabla yetu sisi, waliishi hivi na hivi. Kwa hiyo ni lazima wale watoto pia uwape kuwa baada ya maisha ya dunia kuna maisha mengine pia. Kuna maisha ya kaburini. Ayo. Kuna maisha ya kesho akhira. Na kisha ni lazima wale watoto pia wafundishe kuwa siku ya akhira pia kuna malipo. Ayo. Kama vile mtu akiwa shuleni anapoenda kufanya mtihani hutarajia nini? Ima kufaulu au kufeli. Na pengine kila mmoja anapambana apate kufaulu. Basi hata akhira ni hivyo hivyo. Kwa hiyo lazima ule mtoto umlee katika malezi ambayo kwamba ya kujitambua yeye kama yeye. Na ni lazima umjulishe kama ni jinsia ya kike, tabia za watoto wa kike wanatakiwa kuwa katika mazingira gani. Na kama ni jinsia ya kiume pia mazingira ya watoto wa kiume wanatakiwa kuwa katika mazingira gani. Na kuna kazi nyingi sana ambayo kwamba ziko pale nyumbani ambayo kwamba itamwepusha kuwa idol sana. Na kumufundisha vitu fulani vina madhara na vitu fulani havina madhara. Kama saa hizi janga la ulevi limekuwa limetandaa kila pahali. Kwa hiyo lazima wale watoto pia watahadharishe uhatari wa vitu kama hivi. Na madhara ambayo kwamba yako yametuzingira katika jamii mbalimbali kuweza kuwafundisha. Naam. Na ukiangalia watoto wengi siku hizi, wazazi hawafunzi mtoto jinsi ya kuvua samaki. Sasa mimi nimeelewa na ndugu zangu wengine ambao yani hawajui kutafuta nini, na wale watu ambao wamelelewa kwa kupewa tu. Sasa unapata makosa ambao wazazi wanafanya, pengine hawalea watoto kwa kuambia, yani kuwalea kwa kuambia kwamba duniani unafaa kujitegemea. Kwa sababu kuna wale ambao wanalea watoto wanaambia ukienda shule ukimaliza nataka ufanye kazi katika ofisi uajiriwe. Sasa mtoto kama yule akikuwa anajua kwamba mimi nikishamaliza chuo kikuu nafaa kuajiriwa. Hizi kazi zingine sio kazi. Sasa kama unapata mzazi amemlea mtoto hivi, unapata mtoto kama yule anamaliza chuo kikuu lakini hana kazi, hana ajira. Na anakaa tu anasema natafuta kazi. Lakini unapata mtoto mwingine akilelewa na yale malezi ambayo anaambiwa unafaa ujitegemee, unafaa ujiajiri. Sasa unapata watoto hawa wale wanakuwa na malezi tofauti. Ndio sasa hivi unapata kuna watu wengi ndio wamemaliza chuo kikuu hawana ajira. Na hawajui wafanye nini. Wanazunguka hadi sasa kwa kunambia mtu unaweza kujiajiri, akasema nitaanza vipi? Kwa sababu pengine hajapata malezi haya tangia akiwa mdogo. Naye kuna mwingine kabla jibu swali langu ameuliza katika kurasa yangu ya Facebook, anaitwa Aisha.
anasema kwamba nilitokewa siku moja nikamlaani mtoto wangu. Nilikuwa na hasira kwa sababu pesa zilipotea nyumbani, lakini baadaye nikazipata baada ya kumlaani. Akasema tangia ni mlaani naona inafanya mambo kwa sababu shuleni hafanyi vizuri kimasomo, na pia akasema siku mambo yake haimuendei vizuri. Sasa vipi nitatoa ile laana? Qur'ani haiacha chochote. Kila kitu kimezungumziwa. Tuangalie salafu salihin walivyokuwa wakiomba. Walikuwa wakiomba habli rabbi habli mina salihin. Mwenyezi Mungu ninakuomba unipe kizazi kilicho kizuri. Chema. Kwa hiyo bado ana nafasi ya kuweza kurudia kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu miongoni mwa dua zinazojibiwa haraka ni dua ya mzazi kwa mtoto wake. Kwa hiyo aombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aseme kama ndio laana yangu inayemtumbua hivi ya Allah, basi mimi nimemsamehe na kuomba muondoshe. Na wanaombea watoto wake uzuri. Kwa sababu ndio future yake anayotarajia yeye mwenyewe. Naam. Kwa hiyo lake ndio la kuweza kumwambia kuwa amuombe Mwenyezi Mungu msamaha kwa ile laana aliyoitoa, na amuombe khairi ule mtoto, basi Mwenyezi Mungu atakuwa ni mwenye kubadilisha mambo yale yaliyomtokea ule mtoto. Kwa sababu wengine wanasema kwamba kama mtoto, kuna watu wanasema kwamba kama ulimlaani mtoto wako kama jua inawaka, kama unafaa yani useme ile dua wakati jua inawaka. Lakini ukisema usiku kwa sababu haukumlaani hiyo wakati, inakuwa hii dua haifanyi kazi. Na pia kuna mwingine anasema kwamba kama pengine aliyomlaani amefariki, na kwa vipi? Mtu aliyomlaani akishafariki, na hapo ndio kuna kuwa na ugumu. Ni sawa sawa mzazi ambao kwamba amemfia vibaya mtoto wake. Amemfia vibaya mtoto wake. Ile laana inakuwa ni yenye kuendelea. Pengine kwa huruma ya Mwenyezi Mungu. Pengine angalia yule mtu ambao kwamba alikuwa karibu na mzazi wake. Wasahibuhuma fi dunya ma'rufa. Wale walikuwa ni marafiki wazazi wa wale wawili, unaweza kaenda kutabaruku na wao kwa nia ya yule mzazi aliyotangulia mbele ya haki, pengine kwa kutokea kosa hili au kwa kughafilika kwa hili. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ametuambia wasahibuhuma fi dunya ma'rufa. Marafiki zao katika dunia wafanyie wema. Na vipi kuhusiana na masuala ya vijana na ajira? Na vijana na ajira, tunaweza tukasema ndio yale yale tukao tunazungumza. Wa inna lakum fil an'ami la'ibra. Mwenyezi anasema mnayo kwa wanyama mazingatio. Naam. Pengine tafsiri kaja kwa njia tofauti tofauti. Lakini pia tunaweza tukaitafsiri aya hii wa inna lakum fil an'ami la'ibra, mnayo mazingatio kwa wanyama wengine. Tuangalie tu simba wanavyolea watoto wake. Sawa? Ukishapata simba anavyolea watoto wake, utapata mazingatio makubwa. Utaona simba kisha pata watoto, utaona siku za kwanza kabla mtoto hajapata nguvu atamtafutia, lakini akishaona sasa huyu anaweza kukimbia kimbia atamtafutia kitoto cha swara au kinyama ambao kwamba hakina mbio vile. Utaona anza kumfundisha jinsi gani ya kumkimbiza yule mnyama na jinsi ya kumweza kumshika na kuweza kummaliza ili aweze kupata riziki yake. Kwa hiyo kama wanyama Mwenyezi Mungu amewajalia hivyo, maana yake sisi wanadamu tuliopewa akili natakiwa tuzifanyie kazi. Na ndio maana Yusuf alayhi salam ni swali nzuri ambao kwamba ndio janga kubwa. Leo utaona watu wanatembea ma certificate wameweka ndani. Sawa? Kwambia kazi tu ni kujinadi kwenye vikao. Ah bwana usinione hivi bwana. Sisi tumesoma bwana, sinione hivi bwana. Watu si wajinga. Pengine hata kile kimombo utaona tutakibadilisha kwa hiyo unafikiri anazungumza wengi vijana wa sasa wanasema anazungumzia kizungu cha ulimini. Kwani tena. Kumbe ile haikusaidii. Pale kinachokusaidia ni utenda kazi. Baada kuwa umesoma, umefaiti vipi kutafuta kazi na kuendeza CV zako. Na ndio maana Yusuf alayhi salam baada kuupitika ile mitihani, ikapitika mitihani akatiwa jela kadhaa na kadhaa kisa kirefu. Lakini alipoambiwa na mfalme, unaona vipi nikupe kazi gani? Nabiullah Yusuf alitoa CV zake. Alisema ij'alni ala khaza'inil ardi
niweke mimi niwe muhazina, yani mtu wa kuangalia zile store mm-hmm. za chakula. Wa inni jani ala khabari, wa inni hafidhun alimu. Mm-hmm. Galia, CV hizi. Chakwaza nasema hafidhu, mimi ni mwaminifu, ajua mm-hmm. kuchunga. Mm-hmm. Kwa hiyo ni lazima, wakati ukiwa utafuta kazi, chakwaza umejengeka na mwaminifu. Na leo mtajiri wengi anaogopa kuajiri kwa sababu wengi wanaingiwa na tamaa. Anapotaka kuajiri anataka awe na uwezo zaidi kuliko bosi. Naam. Sawa? Mm-hmm. Kwa hiyo ni lazima kwanza mtajenge uaminifu. Mm-hmm. Baada ya kuwa ule ndio kasema hali pia ni mjuzi. Mm-hmm. Kwa hiyo ni lazima wale waliona ni wasikae kisema yeye baba yangu alikuwa lesa alifata mayadai bil ubuwa. Mm-hmm. Mtume anasema si mtoto mwerevu yule anayesema kuwa baba alikuwa hivi, baba alikuwa hivi, msinione hivi bwana. Mimi uko maraisi bwana. Msinione hivi bwana. Mimi uko sijua lugha ya taifa bwana. Yeye kusaidii. Lazima utafute kazi na uwe shupavu na kujielezea CV zako. Kwa hiyo wale vijana ambao kwamba wamezagaa mitaani wana masters, wana degrees imejaa huko na madiplomas ziko huko, masters wao wana PhD zimekaa huko ndani. Mm-hmm. Zikikaa ndani hazitowasaidia watoke watafute kazi. Naam, Sheikh, ningependa tuangazie jambo ambalo ulilitaja, ningependa ufafanue kwa sababu ulisema kuwa yule ambaye ni mtoto wa kwanza nyumbani nafasi yake ni kama ya mzazi katika ile nyumba. Sheikh, lakini ukiangalia pia katika upande mwingine, hili jambo kweli linawapa wale tutawaita firstborns, linawapa haki ya kuwa wao ni wakali na kuwavuruga wenzao wadogo zao na kuambia lazima mnitii mimi, mimi ndio mkubwa wenu. Inawapa haki ama haiwa? Naam. Atakuelekeza sehemu ambayo kwamba ina usawa. Mm-hmm. Na sehemu ambayo kwamba haina usawa huwa haiangalii wewe ni mkubwa au si mkubwa. Maadamu kitu unachoniambia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema usiti kiumbe katika kumasi Mwenyezi Mungu. La ta'ata al-makhluqi fi ma'siyati al-khaliq. Hawezi kutii kiumbe chochote katika kumasi Mwenyezi Mungu. Yeye ana nafasi kama za ukubwa. Sawa? Atakuelekeza kama mkubwa, lakini akikuelekeza sehemu ambayo kwamba haifai, huwa hilo huwa ni kosa. Na kuna ambao ni mazali. Acha huyu mkubwa hata mzazi mwenyewe. Mwenyezi Mungu anasema wakikuamrisha kitu ambacho kwamba ni kwa kumwasi Mwenyezi Mungu, fala tutoho mausimti. Tufahamiana? Na hata kachia laana zile, pengine chungi laana zile, ndio watu wasema watu sifishi kulani, ndani gile wewe kujenda hii kwa tena ikakudia mwenyewe. Kwa hiyo tunasema huyu mkubwa itamsimamisha kwa haki kama yeye kumweleza wewe, lakini kiwa mwelekeza kwa nyumba. Yule mdogo akatambua hili ni kosa na likao haki, basi ni haki kwake yeye kutokulitui. Walillahi alhamd. Sheikh, kwa ufupi kabisa, ningependa tuzungumzie matumizi ya mitandao ya kijamii. Ukiangalia sana mitandao ya kijamii ni mingi sana. Applications ni nyingi, websites ni nyingi sana. Na watoto wadogo pia ambao wanatumia mitandao ya kijamii, mpaka wana akaunti katika mitandao ya kijamii, hawakujua wenyewe tu. Wamehusishwa katika mitandao ya kijamii na wazazi wao, wakubwa zao, walimu wao, na pia wazazi pia. Sheikh, ningependa tuangazie jambo kwa sababu sasa hivi wakati wa likizo wana muda mwingi sana watoto kule nyumbani. Ni jinsi gani ambao mzazi na vijana pia ambao wana wadogo zao wanaweza kuwaongoza ili wasiweze kuingia katika kupotea ama katika kufanya mambo ambayo ni potevu katika mitandao ya kijamii na kupoteza maadili yao, Sheikh? Naam. Alhamdulillah Rabbil alamin. Hapa tuko katika vyombo vya kijamii kwa sababu tunasikizwa na watu wengi. Na tuanza tukasema moja katika kuchangia au kusaidia wale wazazi kusaidia watoto wao. Ni kuhakikisha wamewaweka kwanza bize. Na pia kuchunguza kile kitu wanachokifanya. Sio kuacha tu eti sasa ameshakuwa mkubwa sasa afaye. Maadamu yuko chini ya milki yako, ni lazima umfuatilie wewe kama mzazi. Siku zote Waswahili wanasema hakuna siku bega itapita nini? Kichwa. Kichwa. Kwa sababu kichwa kitakuwa kichwa, na ukamwona binadamu bega liko juu ya kichwa, basi ana matatizo. Naam. Ni ulemavu. Ni ulemavu. Tumeona. Jijue huyu mzazi kumwelekeza huyu mtoto au ni kijana au ni msichana. Bila kusema
Sasa utamfuatiliaje? Unajua matatizo yako yako hivi ndio tatizo litakuja pale pale tupokuwa tunasema. Na pengine wazazi wengine wana ubaguzi kama huu. Naam. Wala iyadha billah. Utaona kosa likifanywa limefanywa na fulani, hilo si kosa. Tufahamiana? Naam. Lakini likifanywa na yule ni kosa, tena huitwa maluhuni, yule ndio ameharibu hao wengine. Naam. Na pengine zile simu umewanunulia wewe. Katika zile simu kuwanunulia, ima wamenunulia katika mawasiliano au katika masomo. Ni lazima wewe kama mzazi umpe sharti zako. Kuwa hiki chombo nimekununulia kwa sababu ya hili na hili. Lakini utakapoenda kinyume na vile mkataba wetu tulivyowekeana, ni juu yangu kuchukua hiki kitu nikihifadhi sehemu fulani mpaka wakati ambapo kwamba utawaidi kufanya nini? Utaweza kurudi shule. Naam. Ni juu ya mzazi kama mzazi kumuongoza yule mtoto. Naam. Naam. Ama pia weke zile zaitwa restrictions, vizuizi. Naam, kwa sababu zikiwekwa kwenye kids simu space. Exactly. Naam. Na pia kuna wale wazazi ambao hawajui kusema hapana. Mtoto akitisha hiki chukua. Sasa pengine unapata changamoto sana kumwambia mtoto hapana. Sasa mzazi kama yule atanzaje kumwambia mtoto wake hapana, leo utakosa. Lakini mimi naona wenye matatizo hayo, lakini but I'm sorry to say that. Wenye kusema hivi sana sana wenye kuregeza watoto hao ni manyanya na mababa. Kabisa. Tuna kwenye pointi hii unajia Ukhti Fatima, tuko kwenye vyombo vya jamii na zatu waeleza ukweli. Utaona mtoto kachukuliwa labda saizi wazazi na ndio matatizo makubwa. Ndio naona ah, saizi hao watoto wanamsumbua ndani ya nyumba, silali, sifanye nini? Ah, ngoja waende kwa babu yao na na bibi yao. Alhamdulillah wataenda kule, watachukua, watasoma lessons nyingi kule, watajua kuchunga mbuzi, kuchunga ng'ombe kadhaa na kulima na, lakini sasa hawa pia. Huwaregeza sana hawa wajukuu zao. Yaani kuona mimi huyu mjukuu amefanya kosa, nikimpiga sasa tatamani kurudi kwa kwao. Na akienda kule kwao atasema ah, bibi ni mkali. Tufahamiana? Mlitutoa nyumbani patupeleka Russia kule. Tufahamiana? Wallahi alhamdu. Sasa tunasema pia wale waliopewa majukumu ya wajukuu zao au watoto wa wenzao wawachunge kama watoto wao walivyowachunga. Kwa sababu na yeye mwenyewe asingelichunga watoto wake vizuri, wasingelimletea matunda mazuri. Tufahamiana? Kwa hiyo ni lazima awachunge vizuri. Ni sawa sawa hata walimu wanapopelekea watoto ni lazima nao mchunge vizuri, kuwa huyu mtoto kutoka kwao mpaka hapa amefuata ili apate manufaa fulani. Basi hivyo hivyo ule mtoto atakavyorudi nyumbani na mzazi naye ashike kamba ile ile kama mzazi, kuwa ninasaidia sasa saa hizi mtoto hayuko shuleni, yuko nyumbani hapa. Akae na yeye barabara. Wameenda pia kwa manyanya zao au mababu zao. Pia kule kule sheria iwe kama hiyo hiyo, ndio tuweze kusaidia hawa watoto katika malezi yao yaliyo kisawa sawa. Lakini katika moja kubwa ni wale watoto pia kuwakurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Kuwafundisha kushika cha mtu ni makosa. Yaani kuiba, kudanganya, kufanya kadha, pia ni lazima mtoto mfundishe kudanganya ni makosa. Al-kadhibu haramu walau kana mzaha. Mtu anasema uongo ni haramu hata kama ni mzaha. Ni kama niwape kisa kimoja, japokuwa sijui time imebaki ngapi. Kuna mama aliona mtoto wake ni muongo sana kupindukia. Kila anavyofanya hivi mtoto mrongo, akasema du, huyo mtoto ngoja nimpeleke kwa daktari bingwa. Akampeleka mpaka hospitalini, akasema bana, mimi nataka nipate daktari ambao kwamba naweza kunitibia huyu mtoto wangu. Akasema daktari fulani ndio mzuri. Akaenda kuitwa daktari. Akifika pale, na mama, nikusaidie nini? Akasema mimi tatizo kubwa nimekuja nalo, mtoto wangu huyu subhanallah. Yaani maradhi makubwa alionayo ni muongo, sijapata kuona. Hala katika watoto wangu hakuna anayemfuata huyu. Na nahofia huyu anaweza kawaharibu wenzake. Na kitara kamwangalia. Basi katika hali ya kusubiria, naam, yule mama kapigiwa simu. Kupigiwa simu, anamuuliza mwenzake, uko wapi? Akasema bana, mimi niko hapa sokoni. Niko sokoni hapa, kuna fujo kuli kweli. Ah, mbona sikia kama kuna watoto wanalialia? Akasema hapa sokoni watu banana banana tu. Basi daktari akasema, ah, mama, maradhi ya mtoto yamefunikwa na hijabu hiyo. Sasa kwa nini? Akasema
mtoto hakupata uongo ameuchukua kwa mama yake. Chef Kofu vitu kimalizia. Kwa hiyo daktari anamwambia niende ukajirekebishe wewe kwanza. Kisha mtoto pia atakupata wewe. Naam. Somo ambalo nilipata katika kisa ambacho umekisema ni kuwa kwanza watu wanapaswa kuwa na uadilifu ili wawe ni kielelezo kizuri kwa watoto wao. Ili mtoto akija pale anamuona anaiga kile ambacho anakiona kwa sababu kujifunza kunatokana na kufunzwa kwa kuambiwa, kunatokana kwa kufanya mazoezi na pia kwa kuona pia ni moja katika mambo ya kujifunza. Kwa sababu ya wakati ningependa tukomee hapa Ukhti Fatma. Inshallah mpaka wiki ijayo sio. Na mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kutazama kipindi cha Annashid katika Y254. Tuafurahi sana kuwa tumeweza kujumuika nawe, na kama umechelewa kuingia katika kutazama kipindi, basi kutakuwa na marudio siku ya Jumanne kuanzia saa 6 mchana mpaka saa 7 biithnillahi ta'ala. Na pia kwa wale ambao hamtoweza kutazama katika wakati huo, basi inshallah tutaweza kuwa na nafasi ya kuitazama katika mtandao wa YouTube wa Y254 channel. Bila kuongeza na kupotezesha maana katika kile ambacho shekhe ameweza kutunufaisha nacho katika elimu, ningependa tukuwageni mpaka wiki ijayo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini pia tuna makala speciali ambayo tumeandaliwa, hivyo basi usiende mbali. Maasalam. Ni swala muhimu katika kujenga jamii yenye ustawi. Katika makala haya, tutaangazia jukumu la wazazi na walezi katika ukuaji wa kimawazo, kimaarifa na kitabia kwa watoto, na jukumu la vijana kama vielelezo kwao. Wazazi na walezi wana jukumu la kukuza tabia njema na maadili bora kwa watoto, kwa kutoa mifano nzuri, kuwakosoa wanapokosea, kuwatunuku wanapofanya vyema, na kushirikiana nao katika shughuli za kujenga tabia. Wazazi wanaweza kujenga misingi imara ya maadili na tabia njema kwa watoto wao. Kuhamasisha watoto wanapofuata tabia njema kunaweza kuwahimiza kuendelea na mwenendo huo. Ni muhimu kuonyesha kufurahishwa na juhudi zao na kutoa mwongozo wa jinsi wanavyoweza kuimarisha zaidi tabia hizo. Kuwakosoa watoto wanapokosea na kutoa adhabu inayolingana na tabia na mienendo mbaya pia ni njia za kudumisha tabia njema. Hata hivyo, ni muhimu kutoa pia mipango ya kurekebisha na kuelekeza jinsi wanavyoweza kubadilisha tabia zao. Wakati watoto wanajiandaa kujiunga na madarasa ya viwango vya juu, wazazi na walezi wanaweza kuwasaidia katika ukuaji wao wa kimawazo na kimaarifa. Kutoa mazingira ya kusoma nyumbani, kukuza utafiti ya kibinafsi na kuhamasisha tabia ya kujifunza ni njia muhimu za kuwezesha kuwa tayari kwa changamoto za elimu ya juu. Hasa kwa watoto wanaojiunga na shule za upili, ni muhimu kuwawekea mipaka na kuwapa mwongozo sahihi. Kudhibiti nidhamu kunaweza kujumuisha kuanzisha mazungumzo ya wazi na watoto kuhusu matokeo ya tabia zao. Njia nyingine ya kudumisha nidhamu na kuimarisha mienendo inayofaa kwa watoto ni kushirikiana na walimu na watu wa karibu ili kufuatilia maendeleo yao. Vijana pia wana jukumu kubwa kama vielelezo kwa wadogo wao. Wanaweza kutoa mwongozo kwa kutoa mfano mzuri wanapokuwa nao. Pia kupitia mazungumzo, kusaidiana nao kimasomo na kuonyesha njia za kuwa raia wema ni njia za kuwapa mwongozo mzuri. Wazazi na vijana pia wana jukumu la kuchunguza kwa makini matumizi ya mitandao ya jamii ya watoto na aina za filamu wanazozitazama. Wazazi wanastahili kuhakikisha matumizi mema ya mitandao ya kijamii kwa watoto ili wasijipate katika mitandao potovu. Pia, wanapaswa kuhakikisha kwamba watoto hawa hawatazami filamu na video ambazo hawapaswi kutazama. Watoto wanafaa kuzuiliwa kutokana na filamu ambazo zina maadili ya kupotosha.
Kwa kuzingatia njia hizi, wazazi na walezi wanaweza kuchangia kujenga tabia njema na maadili katika watoto wao. Malezi bora ya watoto yanahitaji ushirikiano kati ya wazazi, vijana na jamii nzima ili kuwasaidia kuwa raia wema na waja wanaofaa katika jamii.